Sifikirie kushuka, mimi sina swala kufikiria kushuka, mimi sina. Mimi nafikiria kucheza ni bora. Asante sana. Leo kila basket ambayo mlikuwa mkifunga, yani kila mpira ambao mlikuwa yani ilikuwa ikirudoshia kwenye rimu. Imo. Hii bahati ilikuwaje? Rombe mmeamkiwa upande wa kulia au ni vipi? Hapana, nayo yote kwanza ni kumtanguliza Mungu. Lakini na sisi tumefanya mazoezi kwa wiki iliyopita, kwa sababu tuliona tuko wiki sehemu gani, tuna mashuta, mpaka tukaamua kuanza kurudi na sisi kushuti. Kweli timu yetu ilikuwa haina mashuta kabisa. Lakini sasa hizi kila mtu attempt anajikuta anapata. Hii yote kutokana na kumuumizana wiki iliyopita, tufanye kitu fulani. Hatuna shuta, tukifanya hivi shuta hatuna katika timu yetu. Kwa hiyo tukajitokeza wote, tukao tunafanya mazoezi ya kushuti. Ndio unaona kila mtu akiattempt kabiana ana wasilimia za kupata. Mcheza na Mwemezi. Ndio na sasa umemlea. Ya. Kukutana naye leo hii katika hii mechi na unamzungumzia Mwemezi na Mwemezi na kupoteza timu na wachezaji watano tu ambao ni wakali. Kweli Mwemezi ni mchezaji mzuri. Sema wao wanashindwa kumtumia Mwemezi. Mwemezi ni mchezaji mzuri sana. Mwemezi akikupini nyuma utoki. Sema wao sasa wanashindwa kumpiga yule. Basket wao walikuwa wanashindwa kwa Mwemezi. Na sisi tulikuwa na madhaifu mengi. Mwemezi pale tukiingia ni hatari. Tufanyeje? Tumini kwa kumpaka foul Mwemezi. Toa Mwemezi tuko atonja game kwa sababu si wale tulicheza mazingira na best 5 yao. Tumuona Mwemezi yuko ndani, tukasema jamani, keyboard ni Mwemezi tu. Tumalize Mwemezi. Au wengine tutajuana nao baadaye. Lakini Mwemezi ni mchezaji mzuri, anashinda tu kumtumia. Kwa timu zazo kuja zimpange sisi. Yeye sio jiandaa kwa kweli. Si tunataka kumsia. Shagombana. Asante sana. Tunajifunza. Naomba katisi.
Ah, mwambie asikize kidogo. Yeah, karibu kaya. Mpe dada elfu moja yule basi. Elfu moja bana chini yangu hapo. Eta itifaki. Lakini wewe umeshinda. Mani. Hey. Ah. Oui. Coach, tough for us in the game. Nice in the chapter, say. Yeah. Ah, unaizungumzia nini? Nini ngoja? Of course JKT sio timu ndogo. JKT Mbulani ni timu ya pili ya JKT, lakini ni timu ya taasisi. Kwa hiyo sio timu ndogo, ina baadhi ya wachezaji ambao na experience ya wapo wengi, lakini mazoezi wanafanya na benchi ilikuwa limeenea. Kwa hiyo sio timu ndogo kama mtu anavyoweza kufikiri, kwa sababu ni timu bila ba JKT. Kwa hiyo hizo kilikuwa cha kwanza. Kwa hiyo ni timu ambayo ina wachezaji wengine wapya, lakini wana uzoefu, wana skills za kucheza. Kwa kosa kubwa ambao sisi hapa tumelifanya, wachezaji wetu wamechelewa kuamka, na ifikie imekuwa game ya mwisho, atakufika baadhi wamechelewa kidogo. Hiyo nayo ni shida, kwa sababu kuja kuamka kote ya kwanza tunaona tumepoteza kwa ilikuwa points zaidi ya 12 kwa moja. Umeelewa? Kwa hiyo ilikuwa, lakini skills wise pia sisi tuna wachezaji ambao wana uzoefu na wako vizuri. Ndio maana tunaona hata kota ya pili tumeingia, goal yetu ya kwanza ilikuwa kurudisha zile score, kwenda kwenye ku lead second quarter au atakuwa even, lakini tulifanikiwa kwa kiasi, kwa sababu yes ikaja kama point basket moja hivi. Kwa hiyo kwa tatizo kwa sema, lakini issue nyingine imekuja kwenye fouls. Na wachezaji wachache sana ambao tunawategemea kwenye team, tuna bench ya kutosha, lakini wachezaji ambao ni wazoefu na wana uwezo kucheza game kama hii ngumu ambayo inahitaji skills sio wote. DTB ni timu mpya ya taasisi ambayo sio wachezaji wengi wazoefu, ni lazima wafanye kazi kuwa mchezaji. Kwa hiyo utaona hiyo kidogo nayo inaleta tofauti kidogo. Kwa hata walioajiriwa ni wale ambao wana vyeti. Kwa hiyo kitu cha kwanza ni kazi, ajira, alafu ndio kuna kucheza. Kwa hiyo utaona hiyo tofauti pia. Kwa hiyo tumejitahidi kama nilivyosema kurudi, aim yetu ilikuwa ni hiyo, na tumeweza kurudi na tumeweza kutai, tumeweza kwenda hivyo mpaka mwisho. Lakini fouls pia sasa wasaidie wengine wamefata, ukishapata foul 3-4 kwenye game, ingawa ligi nao baadhi walifika leo, lakini walikuwa na benchi kubwa. Kwa hiyo hiyo imeleta tofauti. Leo Mbulani ilikuwa kila attempt anayoiweka imo, ilikuwa inakufrustrate kiasi gani? Kwa sababu wao kila attempt imo, lakini kila attempt na miss, na hata kama attempt hizi sana ilikuwa inakufrustrate. Yeah, sure, na yes, hicho ndio kitu cha kwanza ambacho kimetokea kwenye kota ya kwanza. Wachezaji wetu wameattempt basket nyingi na tumefanya turnover nyingi, so statistics huwa mara nyingi ziko hivyo, ukifanya the more turnover you lose, you expect to lose game. Kwa hiyo tumejaribu kwenye kota pia kueleza wachezaji wetu nini cha kufanya, ambacho zaidi ilikuwa kwa situation hili, kuna shoot hiyo jamaa anachukua rebound, ilikuwa ni sisi kuingia ndani kuwapeleka wao kwenye foul trouble, tuwe katika safe side na sisi kujikinga na foul. Kwa hiyo kwenye kota ya pili walijitahidi wachezaji, lakini mara nyingine wachezaji nao wanakuwa na mimi sio mtu wa miemko sana, lakini wachezaji wanakuwa na huo mwemko, naona kwa nini tushinde game kama hii ambayo labda wao kichoni kwao walikuwa na game lazima
machine na sio unaendelea. Kwa hiyo unapokuja situation kama ile wengine unashindwa kujicontrol, unaweza hata singine ukamueleza kidi mshaji lakini anashindwa kuvaa. Utaona nitakwambia tu mfano mmoja, kota ya tatu ilibaki sekunde kama 11 na ilikuwa difference ya 6 points ambazo ni 3.2 tu hapa. Kwa hiyo tulishauriana kwamba waendelee kuenda ndani, lakini tuliona natakiwa kufanya follow yote tu ya kawaida ya kimchezo kushipata possession ya mpira, lakini pamoja kumtumia mchezaji bado ameenda na kufanya kwa wakati kile kile, sababu ni follow tu ya kawaida ambayo refa ataita, atapata possession free throw yule, kama atakosa atapata wewe possession. Kwa hiyo yeah, ni vitu technicality ndogo ndogo ambazo kutokana na uzoefu zinaweza zikakufanya ukapoteza mchezo. So kocha, unazungumziaje mashabiki wa DTD na mashabiki wa kikapu kwenye future games ambazo zinakuja kwa nyinyi? Sababu mmebakisha baadhi ya games nyingi ngumu, na nice kesho mna game tena. Na ni mchana ngumu. Mmejiandaje na una promise nini mshabiki? Sisi katika mdodo ndio tunajiandaa kwa one game at a time. Hatua kile tutoa game yetu tunajadili game inayofuata. Kwa hiyo hata sasa hivi umeona tumemaliza game hii, tumeshapoteza, kwa hiyo hatakuwa na majadiliano marefu. Tumeeleza tu kuna tumekosea moja mbili tatu. Kwa hiyo kesho tujitahidi katika mambo yetu sirudia haya makosa na tutaendelea kumbushana. Kwa hiyo sasa focus yetu sasa hivi ni game inayofuata. Kama kwenye mitihani, ukishafanya mtihani ukipita umepita, ukianza kufikia ule mtihani tena unaweza kujikuta hata kesho ufanye. Kwa hiyo sasa tumeongea wachezaji wetu kwa muda mfupi tu kwa nini ambacho tukufanya vizuri, na kesho wapumzike kwanza, jambo la msingi wapumzike. Kesho ni saa 8, kwa hiyo wana masaa karibu 12 nje. Kama watapumzika vizuri wana uwezo wa kucheza kesho vizuri na tusudie makosa ambayo mengi tumeyafanya leo. Shukrani sana kocha, tunaona kesho. Asante sana. Asante sana. Ni hivi juzi tu wanabishana na mtu kaambia DTB atamfunga Mgurani. Sio kwa sababu ya benchi, ya DTB ana nidhamu na mpira japokuwa na wachezaji wachache. Akasema tutaona tu. Ila wewe unaweza kunielezea kwa nani zaidi, mbinu yako ilikuwa ni nini kuelekea kwenye hii mechi ya DTB? Sababu umetoka kupoteza mechi na Polisi. Kwanza moja niliangalia kitu gani strong ambacho anacho, imara wao na udhaifu wao. Kwa mimi nilivyoona nilijua kwamba ni kwanza ni good rebounding team. Kwa kama good rebounding team huwa wanakosa sana basket za transition. Lakini weakness nilogundua ni shooters. Hawashuti sana nje. Kwa hiyo kachati kwa kiasi kubwa kila mara kwa kufika katika zone eneo letu la defense, kwa hiyo mapema eneo letu la defense kwa mark wao vizuri, kuzuia penetrations, sababu ana kama Alex anasikiliza kwa penetrations sana, kwa kuzuia kulimit hiyo na kuwafanya washuti sana nje na mid-range jumpers za kati nyingi. Hii sisi pia tuweza kumake rebound. Kwa hiyo mimi wakati najiandaa nilifundisha sana box out, nikafundisha nijisikia now to stop transition, timu ambayo itaza offense transition. Kwa hiyo tulifanya sana hayo, na zingine ni mbinu ambazo zilikuwa kwa wakati tofauti kusababisha makosa, kugundua sababu tuligundua bench lao ni dogo. Kwa hiyo kwa kufanya sabu tulikuwa tunabadilisha kwa defense tactics, kwa maana kwamba mara nyingi acheze mpira yule mtu ambaye ni dhaifu. Kwa hiyo kwa kiasi kubwa tuweza kufanikiwa hivyo, japokuwa kuna wakati tulikuwa kwenye matatizo. Kwa hiyo game six plan ilikuwa ni hivyo. Leo uliwaandaaje wachezaji wako kimchezo? Kwa sababu karibu kila mpira unaorusha kwenye rimu ni basket, kila mpira unaorusha kwenye rimu haijalishi unaorusha katika mazingira gani, lakini wakati huo DTB kila attempt hata kama ni rahisi kiasi gani unakosa. Uliwaandaaje kimchezo wachezaji wako? Nilivyoandaa kitu kingine ambacho niligundua, tulifanya shooting sana.
kwa nini tufanya shooting, sababu kitu kingine kitu ambacho nitibiwa nacho ni good defensive team kwenye paint. Yani paint yao ni ngumu sana kufunga hizi basket ndani ya paint pale. Kwa maana nyingi doctor wako watatu triangle, wawili na watu wakubwa wazito na ingame ambaye ni blocker mzuri. Kwa hiyo nilibundua kwa nini sema jinsi gani naweza kuwatoa watu ndani nifanye shooting sana. Kwa hiyo kubwa naona tulifanya hivyo na tukafanikiwa. Maana unaona hata kota tatu na nne defense wao kama ndoka ndio kufanya penetration nyingi. Kwa sababu kota kwanza na pili tulifanya shooting pia sana na kukimbia sana transition kama defense yao hajakaa, sababu defense yao iko nzuri, iko ni ngumu. Kocha Mwemezi ni alikuwa junior wako kipindi ulipo JKT. Yeah. Na amekuwa ni muhimu sana kwenye nguzo ya TB. Alipomaliza fouls tu ikawa ni rahisi sana kwenu nyinyi kupata basket za chini pale. Ni nini unakizungumzia kuhusiana na Mwemezi na ni nini ambacho ulikitazama kuelekea katika huu mchezo leo kuhusiana na Mwemezi? Mwemezi ni mchezaji mzuri, nimecheza naye. Kwa nafahamu kama vile nasema unataka kushinda game, lazima ujue imara na udhaifu wa mtu mmoja na timu. Kwa hiyo Mwemezi mchezaji mzuri, lakini kama mwanadamu anao madhaifu. Kwa hiyo kitu kubwa sisi tuliangalia kwanza tuliongea lazima posti pia wacheze sana au guards zote penetrate sana ili once na kama attempt block 3 4 kuna foul 2 3 tutapata. Kwa hiyo hilo pia ilikuwa lengo letu. Mmoja kati ya lengo tulikuwa ni Mwemezi atoke nje kwa sababu ni good rebounder. Ni posti mzuri kama anapata pia chini ni mzito. Kwa hiyo tulijua kabisa kama yeye kutoka kwake kuna trace sisi kuweza kucheza zaidi pale chini. Kwa hiyo pia hilo nalo tulifanikiwa kwa sababu alipata fouls nyingi kutoka guards, nadhani kuna foul nyingine alipata kutoka kwa Big Joe. Kwa hiyo tulifanikiwa kwenye hiyo. Kwa hivyo toka ni kweli kama anavyosema. Uliona urahisi fulani ni hivi. Japokuwa bado mechi ilikuwa ngumu, lakini kwa kutumia mbinu ngoweza kuingiza pale kucheza mipira chini na watu wengine basi kama 4 chini consecutive. Tuligundua hilo. Kwa sababu madefensa wengine wengi wanatoka, sio watu wazuri kwenye kasa na kwenye post. Defensive wao wengi wanatoka nje, wanatoka nje. Lakini Mwemezi ndio ambaye analinda sana ile kii sana. Kwa hiyo nadhani faida ambayo tulipata. Na leo umechezesha katika timu yako ina veterans sasa hivi ya Mburani. Lakini ni veterans wawili tu ambao hajacheza. Karim pamoja na Charles. Au wengine wote walikuwepo katika kikosi cha leo na wamepata minutes nyingi. Ni nini ambacho ulikitazamia kwenye mechi ya polisi ambao kuwachezesha wengi na mechi hii ambao umewachezesha wengi na umewapa minutes nyingi? Ni nini cha utofauti unachokipata kuwachezesha veterans wengi kwenye timu ya JKT Mburani? Nilikosa viongozi katika mechi ya polisi. Kwa hiyo moja kwa moja kuwa na wale veterans kila wakati anakupa mmoja ndani au anakupa wawili isaidia timu yetu. Unaona makosa kama ambayo na polisi tulifanya turnovers nyingi za offense, walforce error nyingi kwetu ambazo zilisababisha hizi basket kwao. Umeona leo zimetokea sana, hakuna hizi basket nyingi ambazo tumefungwa ambazo tumepoteza mipira hapa juu, zimetokea turnover kama 2 au 3. Kwa hiyo ni chache sana. Kwa nini zimetokea? Kwa sababu kuna wazaji ndani ambao wako ni viongozi. Wasimi napotoa maelekezo kitu gani wafanye, wale ndani wanasaidia kuelekeza nini wafanye. Kwa hiyo watu ambao wanaweza kurescue mpira na watu ambao wanaweza kutunza mpira, kupokea pia na kutunza, kupeleka sehemu sahihi. Kwa hiyo nadhani ilisaidia kufanya timu yetu tupoteza kucheza tempo ya chini, tukaweza kufanya hivyo. Tuweze kuwa watulivu. Na tupokuwa na haraka kuweza kushambulia kwa haraka, tuweza kufanya hivyo kwa sababu kulikuwa na viongozi ndani. Rama ameweza kufanya drive zaidi ya 6 leo na dribble 4 zilikuwa zote zina mafanikio. Ni nini ambacho umekiona kwa potential ya Rama na Ramadan Suluhu ambacho umeweza kumpa go ahead ya mechi anachokifanya uwanjani? Kwa sababu moja kati ya kile ambacho anacho ni good penetrator. Ni mzuri sana kwenye kucheza kuingia ndani. Kwa hiyo tulifanya nilikuwa namweleza kuna plays ambazo zipo anaweza kuiandaa timu, watu akawatoa kwenye helping au kama anakuja kwenye helping akastaki na kupata pasi rahisi. Kwa hiyo hivi na kufuata maelekezo. Kwa hiyo kuna plays ambazo kwa anacheza ambazo zinamruhusu yeye kucheza moja kwa moja. Ndio maana alikuwa anaona anacheza hiyo play. Kwa hiyo alicheza, ina maana alikuwa akiondoka wapi na hawa defensive ambao wanaweza kufanya help hapa katikati nao walikuwa wanaondoka. Kwa hiyo anamfanya rahisi kufanya penetration. Na hata ikitokea help ndio wala anatoa mpira nje. Kwa hiyo tulikuwa tunamwandaa kucheza kitu kama hicho sababu tunajua nini ambacho anacho. Coach, kwa nini unaipenda defense ya zone? Napenda defense ya zone kwa sababu sometimes na kuna wakati kutokana na timu ambayo anacheza nayo. Kama leo niligundua
mtu kama Alex Mgwaba mtu mmoja afu mkaa mko na open defense watu wanafanya movement watu wakawa wanatoka sana kwenye hiyo kietu ni mzuri sana kwenye penetration ni mzuri sana kwenye zinaanza ndo anaongoza kwenye ligi kwa assist kwao ni mtu ambaye ana mofia sana kwenye na pita ni watu ambao wako strong kucheza ndani ndani ni strong kwao tunajaribu kuziba mianya ya hizi basket za layup hizo ili tuweze kuwapa hizo shot kama nilivyosema mara ya kwanza kuwafanya shot mbili na mimi nani wa shot range za nani shot za nje na shot za ndani ambazo ni mbali kwao ilo ndio tumeliona kwamba tukiacha afanye sana penetration watatudhuru sana kwa hiyo jaribu kiasi kubwa kupunguza hizo penetration ili waweze kupata basket za nje kama watakuwa wameweza kuzipata. Shukrani sana. Asante sana. Pamoja. Karibu.